kuwepo kwa maridhiano baina ya pande mbili hasimu kuhusiana na mzozo wa kisiasa katika kaunti ya Trans Nzoia, huku wa hivi punde wakiwa ni viongozi wa makanisa na jamii eneo hilo ambao wamejitokeza na kutoa mwelekeo wao. Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo. Huenda mawimbi ya kisiasa na uongozi kaunti ya Trans Nzoia yakafikia kikomo iwapo pande mbili husika zinazohusisha Gavana George Natembea na Speaker Moses Wetangula zitazika tofauti zao na kufanikisha maridhiano. Wakiongozwa na David Walubengo ambaye ni naibu katibu kwenye muungano wa maskofu kaunti ya Trans Nzoia, viongozi hao wamependekeza kujitolea kufanikisha maridhiano baina ya wawili hao. We have witnessed wrangles, fighting in various ceremonies and other public gatherings. We have also seen a lot of abusive posts and images on social media taking advantage of your fighting. Effects of this fighting and wrangles and divisions is what is bringing us together. We know that it is going to lull or even bring negative development. Hali kadhalika, kamati ya wazee kwenye maridhiano hayo imekariri umuhimu wa viongozi hao kuelewana na kutafuta amani. Na unajua kazi ya wazee ni kusaidia wale ambao wanaokomana waruti pamoja na wapendane. Wanaondoa ukombi kusudi wakue kitu kimoja na wachenge area ambayo wako pamoja nayo. Hakuna kitu kingine ambayo wanaweza kuendelea ama wakupe nguvu uziti kuwa nayo kukombana. George Natembea akiwa mheshimiwa ambaye tunampenda, mwenye kuchapa kasi, arudishe mbio zake chini, aruti nyuma, asiendelee na kupika kifua na kutusi wale walitangulia mbele. Ajue kwamba wale walitangulia mbele tuliwachakua na yeye pia tulimchakua. Ikumbukwe mvutano baina ya wawili hao kwa sasa imebainika kwenye bunge la kaunti, huku wakilishi wadi wakionekana kutofautiana hadharani na hata kupelekea mirengo miwili bungeni humo. Ni aibu kubwa sana kiongozi kama Speaker wa National Assembly kuenda kuita waheshimiwa kutoka Trans Nzoia County kuenda kule kwake nyumbani, alafu anaanza kujadili vile wanaweza kuanza kukashifu na kujadili mpango wa kutoa viongozi hapa Trans Nzoia County. Wasi wasi kinaka ubaga ajane na bunge letu la Trans Nzoia, ajane na minority leader, awajane majority, awajane deputy speaker with our speaker. Hizi vita ya speaker na bunge, hii ni speaker anataka the governor. Na pifadhi wa governor anataka kukosa conviction hapa ndio afikie mheshimiwa governor. Hiyo haitafika. Isaac Famba, TV 47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.